Fun of all. Yeah, BC same curry, remember? Now, measuring, yeah? I'm just a tape measure. Tape equal? Oh, can I tape? Ni mrefu? Haizi maliza hii. Mita tatu. Ubino ni? But haizi toka huko mbaka huko. Nifupi ubino ni? Ani type gani? Full time 3 meter measure. Vipi? Mambo namna gani? Sunshine. Wacha nene vile nagurumisha hiyo kitu. Hapa tuteka maram hapa. Hapa ni maram tu. Oh, hiyo ni boxer? Ufiti? Ishamba kitu itayaribu tu hizi miti mingi sio tatuya mahindi kumea vizuri hizi miti hizi tatuya mahindi kumea vizuri tamea tu sio ni mbolea ndio itasaidia.
Botem. Botari. Ajikuna. Fica com a tia. Dragon. E com a pi? E na onda pi aí? É. Indo nini? Tem na minha dragon. No dragon? É. Ah. É. E com a nyumba? Mnifuta chule? É. E um subject gani? Science. Science. Oh. É bom endolete, não é? Umeleta? Mwambi umuunde? Bendera Kenya, eh? Wende umuunda ulinunua? Unaitwa nani? Patrick Fidel. Patrick Fidel? Kazuri. Mgini talent. Na skills. Kwa sawa. Ngombe? Ngombe. Curtain? Curtain. Ama mbuzi? Na mtu anaweka kwa shingo hivi. Na tembee nayo. Iko sawa. Shule ni wapi? Msaka. Msaka mi primary. Eh. Hey. Mwalimu sana anaitwa aje? Chazuza. Si Chazuza, ne? Eh. Oh, sawa. Ndio mko. Spacing ni mita ngapi hivi? Ama ni inji ngapi? Moja na nusu. Na mahindi mteka ngapi ngapi? 2 maize per hole. 2 maize. So ni futi mbili? 2 feet. Yambula kutu. Mnatumia kamba? Oh. They are roosting a rope. So mna prepare alafu ndio mpande. Na kuna mbolea eh? Weke, tutaweka ile ingine. Manyua. Mteka gani? Ile menunulewa, ile duka. Karakwe mba? Ule manzia huko?
kamba. Sonta kudungilia hapo. Alafu jamaa pia ashike huko. Have kula hiyo hiyo. Aza kula mkono. Kamie jamenjita. Eh? Maji. Eh. Bora maji. Hii ni mbole, hii inaweza saidia kweli? Umeleza maji, Sawa, sawa. Toaleta. Mnaweza saa moja. Na mmeenda mbio? Mmeenda mbio sana. Msema spacing ni gani? Ya measurements. Kwa mfano. Eh. Wapi? Eh. Si. Sala hizo si futi ndala neno zumba. 1.5 eh. Oh. Nakula nini? Nakula nini? Unakula nini? Mchanga ni za majani ni za mea kwa hii shamba? Majani kata. Majani chai. Yeah. Lakini hizi fanya vizuri. Climate ndi ya huku siya hizi. Hizi feva. Wale.
they are now measuring using a rope. You bullet this idea. Number one is not feeling. Boom, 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 boom. So you're 1.5, eh? Oh, bado niko acha nini acha nini acha? Mtaka njagi mzima? Ando hii, niweke wapi? Eh? Mkuna kikombe? Sawa. Sawa, jibambe, jibambe. Acha tu jibambe. So, take you. So mtapanda ngapi ngapi? 2 maize per hole. Naona mna mashimo zimefuatana karibu karibu. Na siko kutengeneza mablocks ulikuwa wapi? Eh? Siko kutengeneza mablocks. Kujenga. Eh. Nilikuwa. Nilikuwa tu. Ulikuwa shughuli? Eh, juzi. Sawa sawa, utapatikana tu. Utapatikana tu siku nyingine. Utapatikana. Si ndio? Si uko available? Bado naunda. Eh, bado naunda. Naunda. Bado. Ile mchanga nitamalizia.
Tamaliza kutengeneza mablocks. Kwa squad. Utapata tu. Ben alikutafuta? Kama vile alikuja alikuwa na mimi. Kwa na kale ka jamaa kingine. Oh, kale kadogo. Makanda makanda hadi. Kama ile hole number. Zinda rukana ruli goma. Makanda sikali ngaka. Asali ndagoye katambali kila njie janga let's go in koko daruya ben wanyo le kanje li kwanza ndio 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 ndio